Huu ni msumari wa moto. Fursa nyingine tena ya kufanya mazungumzo na moja kati ya watu wenye historia kubwa sana ndani ya taifa la Tanzania, na mzungumzia speaker mstaafu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Pius Msekwa. Yeye ana historia ndefu sana na nchi, na baadhi ya watu wanamuita maktaba ya taifa. Ni miongoni mwa maktaba za taifa hili ambazo bado zipo na watu wana fursa ya kwenda kutafuta taarifa mbalimbali. Wanamuita maktaba kwa sababu umri wake pia ni amekula chumvi. Wanasema Mzee Msekwa yeye amekuepo kabla ya uhuru wa taifa hili. Kuna watu mlikuepo kabla ya uhuru lakini mlikuwa watoto wadogo sana, ila Msekwa yeye alikuwa tayari ni kijana, ni mtu mzima, na ameanza kuitumikia nchi hata kabla ya uhuru. Anatimiza miaka 85 mwaka huu. Si mchezo. Sio mchezo. Anaitafuta karne. Ameshapiga miongo 8. Alena Mungu anusu. Mzee Msekwa, heshima yako. Asante sana. Karibuni, karibuni. Asante sana. David Renyagira pamoja nami Charles William tutakuwa na mazungumzo marefu kweli kweli na mzee wetu huyu ambaye alilipokea bunge la vyama vingi. Kabla hapo kulikuwa kuna bunge la chama kimoja, na Mzee Msekwa amekuepo kwenye hilo bunge la chama kimoja mpaka bunge la vyama vingi ilipokuwa linaanza mwaka 1995. Nataka unipe kwanza uzoefu lile bunge la chama kimoja mlokuwa mnaliongoza na marehemu Chief Adam Sapi, mpaka bunge lile la kwako wewe sasa la vyama vingi ulokuwa umeanza nalo. Tofauti ya lile bunge la chama kimoja na hili la vyama vingi uloanza nalo ilikuwa ni ipi? Lile moja lilikuwa ndio, ili lingine ndo kukaja kukawa kuna sio, au hata lile la chama kimoja palikuwa panachimbika kama tunavyoona kwenye mfumo wa vyama vingi? Na shukuru kwa kunishirikisha ndugu vijana wa Safi TV. Ni kweli ulioyasema kwamba mimi nilianza uongozi wangu au utumishi wangu wakati wa bunge la chama kimoja. Sio sahihi sana. Mimi nilipoanza utumishi wangu nilikuwa katibu msaidizi wa bunge katika bunge la vyama vingi. Maana yake ilikuwa ni kabla ya uhuru. Lile la 61. Ni katibu msaidizi wa bunge. Ndio nimetoka shule. Ajira yako ya kwanza ile. Ndio toka nimetoka shule. Mwaka 61 unapata ajira. Naam. Lakini mazungumzo yetu zaidi yako kwenye kulinganisha bunge la chama kimoja na lile la vyama vingi, ambako mimi ndio kwa kweli yananihusu zaidi. Ndio. Tofauti, kuna tofauti na vile vile hakuna tofauti. Hakuna tofauti kwa sababu, kwa maana ya shughuli za bunge, kazi za bunge, hazina tofauti. Ndani ya bunge la chama kimoja tulikuwa tunaanza, bunge linaanza asubuhi kwa wabunge kuuliza maswali, kuuliza mawaziri maswali. Kazi hiyo inaendelea mpaka leo chini ya mfumo wa vyama vingi. Wabunge wanao wauliza maswali mawaziri na mawaziri wanajibu. Hilo halina tofauti. Kazi nyingine ya bunge kubwa ilikuwa ni kutunga sheria. Ilikuwa tunatunga sheria wakati wa chama kimoja, na bunge linatunga sheria leo wakati wa vyama vingi. Ndio kazi kubwa ya bunge. Kazi kubwa nyingine ya tatu ni kupitisha bajeti za serikali za kila mwaka. Tulikuwa tunapitisha bajeti wakati wa chama kimoja, wakati wa bunge la chama kimoja, na wanapitisha bajeti hata leo wakati wa bunge la vyama vingi. Kwa hilo hakuna tofauti kwa maana ya shughuli za bunge. Tofauti inakuja katika utekelezaji wake. Ndani ya chama kimoja si kwamba kila mtu alikuwa anakubaliana na linalosemwa. Ndani ya chama kimoja vile vile kulikuwa na changamoto za kujadili hoja kwa mitazamo miwili tofauti. Kuna kwa na wale wanaounga mkono hoja, lakini kuna kwa na wale wanaopinga. Walikuwepo ndani ya bunge la chama kimoja. Walikuwepo. Na mifano mizuri ipo, tutahitaja tutakapofika hapo. Lakini kwa kujibu swali hili la kwanza, ndio hivyo kwamba kuna tofauti na hakuna tofauti. Hakuna tofauti kwa maana ya shughuli za bunge, lakini kuna tofauti kwa maana ya uendeshaji wake, jinsi wabunge wenyewe wanavyo wanavyoshughulika na kazi za serikali zinazokuja mbele yake. Na Mzee Msekwa umeeleza namna ulivyopata ajira yako ya kwanza mwaka 1961. Muda mrefu sana. Sisi mtu aliyekuwepo enzi hizo tunamuona sasa wewe wakati huo tayari ni mtu mzima na unapata ajira. Tukurudishe nyuma kidogo kwenye mfumo wa elimu mpaka unafika unapata ajira yako ya kwanza kuwa katibu msaidizi wa bunge mwaka 61. Hiyo ndo ajira yako ya kwanza. Mfumo wa elimu wakati ule ulikuwaje? Ulipitia madarasa yapi mpaka kufika hapo? Mfumo wa elimu niliopitia mimi katika mkondo wa elimu iliyokuwa inatolewa na wa misionari wa Kikatoliki ndiko nilikopita mimi. Ndio. Hasa mkondo wa elimu katika kwa upande huo ulikuwa tuna madarasa manne. La kwanza mpaka la nne. Mpaka la nne ndio shule ya msingi hiyo. Umemaliza hapo. Umemaliza msingi. Baada ya hapo kuna kuwa na mtihani ambao mtihani wa darasa la nne ambao unachuja wale watakaofanikiwa watakaofaulu ndio watakwenda darasa la tano katika shule ya sekondari sasa. Sekondari kwa mkondo huu wa Katoliki ilikuwa inaanzia darasa la 5 mpaka la 10. Hiyo ndio sekondari la 5 hadi la 10. La 10. Mnapofika darasa la 10 mnafanya mtihani mwingine sasa wa kwenda wapi? Wa kwenda hiyo inaitwa ni shule junior secondary school yani ya mwanzo. Kulikuwa na senior secondary school yenye madarasa mawili la 11 na 12. Kwa hiyo ulifanya mtihani wa la 4, ulifanya mtihani wa la 10 na mtihani wa la 12 ambao ulituwezesha kwenda university sasa. Ukipiga mtihani wa darasa la 12 ukishinda ndio unakwenda university. Kwa hiyo 12 wakati ule ndio ilikuwa form 4 ya sasa. Ndio ilikuwa form 4 ya sasa. Bado kwa sasa bado hujapata sifa ya kwenda chuo kikuu. Ndio. Kwa hiyo tulipokuwa tunakwenda chuo kikuu sisi unakutana na miaka miwili ya kwanza inaitwa matriculation inayokuwezesha sasa kuanza masomo ya degree. Kabla ya hapo huanzi na degree, unaanza na kuandaliwa kwa masomo mengine ambayo ni sawasawa na kidato cha 5 na 6 kwa sasa. Kwa hiyo masharti ya kuingia university haya yalitofautiana kwa hilo tu kwamba tunaingia miaka miwili kabla, lakini hiyo miaka miwili unaifanyia huko university. Hivi ni kweli, nataka tuondoke kwenye hili. Hivi ni kweli kwamba wakati ule aliyemaliza darasa la 4 wakati ule alikuwa anaweza kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha? Hapana. Hizi taarifa huwa tunaambiwa hivyo. Hapana, sio kweli. Darasa la 4 wa zamani akimaliza la 4 tu anaongea Kiingereza vizuri. Vijana wa siku hizi mmekuaje? Kulikuwa na mikondo miwili, mkondo wa upande wa serikali, shule za kiserikali zilikuwa za halmashauri za wilaya za wakati ule kwa inaitwa native authority. Wenyewe na wenzangu wengi walipitia huko tuliosoma nao madarasa 4 ya kwanza, wengine walikwenda shule zilikuwa zinaitwa middle school mpaka darasa la 8. Labda hao walikuwa wanafundishwa Kiingereza, lakini katika madarasa 8 ya kwanza tulikuwa tufundishwe lugha ya Kiingereza kabisa kabisa. Ni Kiswahili tu. Kiingereza tumekuja kukutana nacho darasa la 5 tulipoingia. Mimi nimekutana nacho darasa la 5 nilipoingia sekondari. Okay. Sasa wakati unazungumza swali la msingi la kwanza kuhusiana na uendeshaji wa bunge lile, bunge lako la kwanza lile ambalo lilifanyikia Karimjee la vyama vingi, ambayo lilianzia Karimjee baadaye ndio likaama kwenda Dodoma. Nikisoma kitabu chako kuna mahali umemnukuu Mabere Nyaucho Marando akiwa ni mbunge lakini pia akiwa ni mwanasheria wakati ule chama cha NCCR Mageuzi kikiwa kina nguvu, akikataa kutumia kiapo kile cha kawaida kwamba nitakuwa mwaminifu kwa serikali. Akasema hapana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuondoa serikali, tunakuaje waaminifu kwa ajili ya serikali. Nataka uturudishe kidogo kwenye hilo eneo. Atupe hicho kisa. Atupe hicho kisa. Andika kwenye kitabu chake cha historia ya bunge ukurasa wa 61. Tupe hicho kisa kidogo na maamuzi yako yalikuwa ni yapi baada ya Mabere hatutaki kikiapo cha kuwa mwaminifu kwa serikali? Ilikuwa ndio changamoto yangu ya kwanza. ya vyama vingi. Katika bunge la vyama vingi. Mimi ndio niliobahatika kulihamisha hilo bunge kutoka bunge la chama kimoja kuingia kwenye bunge la vyama vingi. Kwa hiyo nilihusika katika kutengeneza, kuandika na kutunga kanuni za uendeshaji wa bunge la vyama vingi. Sababu kanuni tulizokuwa nazo mpaka wakati ule ni la bunge la chama kimoja. Ndio. Kwa hiyo mfumo wa bunge la vyama vingi ilibidi tutengeneze upya. Ndio tukaweka sasa kambi ya upinzani, inatambuliwa rasmi, ina kiongozi wake. Anaitwa kiongozi wa upinzani bungeni. Ana baraza lake la mawaziri, wanaitwa mawaziri vivuli. Kulingana na wizara zilizoko serikalini, yani kila waziri wa serikali ana waziri kivuli kwa upande wa upinzani. Ndio. Tukaweka na mifumo kwamba hoja za serikali zinapoletwa bungeni, akisha kuieleza waziri akamaliza, wa kwanza kuitwa ni waziri kivuli wake, atoe maoni ya upande wa upinzani. Basi mifumo hiyo niliweka mimi tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi. Sasa kinakuja kisa ulichokitaja. Ndio bunge la kwanza kabisa, siku ya kwanza ya bunge, siku ya kuapisha wabunge wa vyama vingi. Bado tuko Karimjee Hall, wala hatujaenda Dodoma. Kuna utaratibu wa protokali wa itifaki wa kuapisha wabunge. Tunaanza na aliyekuwa waziri mkuu. Naanza na spika mwenyewe kwanza, anaapa. Halafu anaitwa aliyekuwa waziri mkuu katika kipindi kilichopita, wakati ule ni Cleopatra Msuya. Hawa wawili wanaapishwa. Sasa kwa muda ulivyokwenda, siku ile ya kwanza tulipofika hapo, saa ya kuahirisha bunge ikawa imefika saa 7 mchana. Nikaahirisha bunge, bunge liende kwenye mapumziko ya chakula cha mchana, ili turudi saa 11. Utaratibu huo upo mpaka leo. Kifika saa 7 bunge linaahirishwa mpaka saa 11. Na mimi nikaahirisha bunge mpaka saa 11. Tuliporudi, namuita wa kwanza ale kiapo, kiongozi wa upinzani ameshapatikana. Mama Fatuma Majimbi, namkumbuka hata jina lake. Basi nikamuita, nikampa nafasi ya kwanza kuapishwa. Tuko kwenye bunge la vyama vingi, lazima uonekane kwamba wabunge wa pande zote mbili wako sawa. Nikamuita, kabla hajasimama akasimama mwanasheria Mabere Marando, bunge wa Rori, kuhusu taratibu. Kuna kanuni inasema kuhusu taratibu. Na mbunge akisha sema hivyo, speaker lazima umsikilize. Lazima simamisha shughuli nyingine umsikilize. Mabere Marando akasema, mheshimiwa speaker, mimi ninapinga kiapo tunachoapa hapa bungeni, hakiendani na mfumo wa vyama vingi. Endelea kueleza mheshimiwa. Sisi wapinzani, mheshimiwa spika, tuko bungeni kwa lengo la kuiondoa serikali iliyoko madarakani ili tutawale sisi. Ndio lengo letu mheshimiwa spika. Uongo kweli? Kamwambia ni kweli. Ndio hali ilivyo. Akasema, sasa kiapo kinasema nitakuwa mwaminifu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sisi tutaapaje kuwa waaminifu kwa serikali ambayo tunataka kuiondoa madarakani? Haituingia akilini mheshimiwa spika. Kwa hiyo mimi nasema sisi tunakataa kuapa kwa maneno hayo mpaka kiapo hiki kibadilishwe. Ndio. Basi akakaa chini. Basi sasa spika lazima utoe maamuzi. Nikasema hoja yako ina mashiko mheshimiwa Marando. Ni kweli unayoyasema kwamba lengo lenu hapa bungeni ni kushika madaraka katika uchaguzi wa baadaye. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa na makosa ya kuendelea na kiapo tunakitumia katika bunge la chama kimoja. Maana hivyo ndivyo tulikuwa tunaapa kwenye chama kimoja, kwamba tutakuwa watiifu kwa serikali ya chama chetu. Lakini nakubali kwamba kwa hali ya sasa tunapashwa kuwa watiifu kwa nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kwa serikali iliyopo, kwa sababu serikali zinabadilika. Sawa sawa. Kwa hiyo nakubaliana na wewe Mheshimiwa Marando, katibu wa bunge badilisha kiapo ili kisomeke nitakuwa mtiifu, mwaminifu kwa nchi, kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sio serikali. Na sio serikali. Kwa ulipitisha hoja yao ya kwanza. Nikapitisha. Kwa hiyo nikasimamisha shughuli za bunge ili kiapo kirekebishwe. Alafu ndio nikamuita sasa Fatuma Majimbi kwa hapa kwa mtiifu kwa nchi kwa nchi Jamhuri ya Muungano. Na kiapo na maneno hayo ndio yanatumika mpaka leo. Wanawapa leo wanakuwa waaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio kwa serikali hapana. Bunge lako kabla ya mfumo wa vyama vingi pia lilikumbwa na lile sekeseke la G55, muungano wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao waliamua wenyewe kuwa wapinzani wa chama chao kabla hata ya mfumo wa vyama vingi, kwa kuwasilisha hoja ya kutaka serikali tatu ambayo ni tofauti na sera ya chama lakini msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Hoja ile mlipokeaje ikiwa imeletwa na wabunge wa CCM, wameleta muungano na bunge likaonekana kuiunga mkono, na ilikuja kufaje ile hoja kwa sababu baadaye ilikuja kuzimwa? Ni kweli kabisa, hiyo nayo ilikuwa ni changamoto nyingine iliyonikuta katika siku zangu za mwanzo za kuongoza bunge. Nilikuwa sijawa speaker wakati ule. Niko naibu speaker. Speaker alikuwa Mheshimiwa Chief Adam Sapi Mkwawa. Ndio. Chief wa Wahehe. Lakini afya yake ilianza kuzorota wakati ule. Kwa hiyo akawa ananiachia mimi muda mwingi kuendesha bunge. Hoja unayoitaja ilinikuta mimi nikiwa kwenye kiti. Ndio. Sasa iliniweka njia panda. Kwa sababu ilitokana kwa kweli na hasira ya wabunge. Ndio. Ninavyofahamu mimi ilitokana na hasira ya wabunge. Na ilikuwa kamati moja ya bunge imehoji serikali ya Zanzibar kuingia katika chombo kinaitwa OIC. Chombo kinaitwa Organization of Islamic Countries. Serikali ya Mapinduzi iliingia kwenye chombo hicho. Kinyume cha katiba. Kwa sababu katiba inataka nchi yenyewe, sio kipande cha nchi lakini nchi yenyewe ndio iingie kwenye hoja. Hata katiba ya wale ya organization yenyewe inasema hivyo hivyo. Kwamba lazima iwe nchi ndio inaingia, ndio inakuwa mwanachama wa chombo hicho. Kwa hiyo tu kamati ya bunge ya katiba na sheria ikaleta hoja bungeni kwamba Zanzibar imevunja katiba. Kwa sababu wameingia kwenye chombo hicho kinyume na matakwa ya katiba ya chombo chenyewe na katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo lazima jambo hili lishughulikiwe. Ndio. Kilichofuata, rais wa Zanzibar wakati ule Dr. Salmina Amuru. Ndio. Komando. Tunamuita komando. Akawa amekasirishwa na hoja hiyo ya kuhojiwa mamlaka ya serikali ya Zanzibar kuhojiwa bungeni. Ndio. Akatoa kauli kwamba wametingisha kiberiti. Watagundua kwamba kimejaa. Na komando hizo ndio zilikuwa. Ndio kwanza kwake zile. Asipenda kweli hizo. Wanajaribu kutingisha kiberiti, watagundua kwamba kimejaa. Akalitisha bunge. Akalitisha bunge. Sasa bunge nalo likaja juu. Ndio. Likasema kama hivyo ndivyo, kwamba serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni kiberiti kilichojaa, na sisi tunataka serikali yetu ya Tanganyika tuwe na viberiti viwili vilivyojaa katika muungano. Ndipo hasira ilipoanzia hapo. Wabunge wa CCM sasa. Hasa wa upande wa bara. Ndio. Wasema hatuwezi kutishwa kwamba mna serikali ya Zanzibar. Sisi tulikuwa na serikali ya Tanganyika tukakubali imezwe na muungano. Kwa hiyo sasa tunadai irudi serikali ya Tanganyika. Na hoja ilipitishwa mgoja. Kwa hiyo ndio ikawa chanzo cha hiyo hoja kuandaliwa na ikaletwa bungeni kama hoja binafsi iliyoandaliwa na mbunge wa Chunya wakati ule anaitwa Jeruka Saka. Ndio. Jeruka Saka. Unaona? Basi mimi ikaniweka njia panda kwa sababu tume ya Nyalali ilikuwa imependekeza serikali tatu, yaani kuwa na serikali ya Tanganyika. Tume ya Nyalali ambayo mimi nilikuwa mjumbe wake. Kwa hiyo nilikuwa nimeshiriki katika kupendekeza serikali tatu. Serikali tatu. Sasa hii hoja inafanana na mena ya kwetu. Ikanivutia kuikubali. Kinyume na sera na msimamo wa chama. Kinyume na msimamo wa chama. Lakini wote hawa tulikuwa wanachama. Wote manake lile ni bunge la chama kimoja. Chama kimoja wakati ule. Wakati ule. Wote ni wanachama. Kwa hiyo tukawa wote tumeingia katika mkumbo wa mtego ukawajaza wote. Ukawa mtego umetujaza sote. Lakini hoja, kwa hiyo nikaruhusu ijadiliwe bungeni. Ikajadiliwa bungeni, ikaungwa mkono na serikali ya chama chetu. Kwa sababu ndani ya bunge ili hoja ipite lazima iungwe mkono na serikali. Serikali ya wakati ule ikiongozwa na Mheshimiwa John Malecela akiwa ndio waziri mkuu. Ikakubaliana na wabunge wenzake, wakasema kwa kweli hii hoja tukiipinga tutakwama tu kwa sababu watatupiga hoja watatuleta hoja kutokuwa na imani na sisi. Kwa hiyo tuepusha shari, wacha tukubali. Kwa hiyo bunge kama bunge ikapitishwa hiyo hoja kwamba serikali ifanye haraka taratibu za kuanzisha kuundwa katika katiba serikali ya Tanganyika. Ziwe serikali tatu. Ikapita hiyo hoja. Lakini kama tulivyosema mwanzoni ilikuwa tunavunja msimamo wa chama. Kwa hiyo chama kikaja juu kikiongozwa na Mwalimu Nyerere wakati ule. Ameshatoka kwenye uongozi lakini bado ana nguvu. Ana nguvu. Basi kupitia halmashauri kuu ya taifa ya chama lakini wakaishughulikia vizuri, chama kaishughulikia vizuri, ikasema tazama chombo bunge ni chombo cha nchi. Ndio. Kikisha pitisha azimio lake lazima litekelezwe. Hatuwezi kulipuuza hivi hivi. Sasa wamekiuka sera zetu za chama. Lakini sasa lazima tutafute njia ya kuwarudisha kwenye mstari. Ndio. Na njia nzuri, hawa ni wawakilishi wa watu. Wamepigiwa kura ni wawakilishi wa watu. Pengine sisi hatujui kwamba watu wengi wanaowakilishwa na wabunge hao pengine wanataka serikali tatu. Hatujui. Kwa hiyo njia nzuri twende kwenye referendum, twende kwenye kura ya maoni ya wanachama wote wa CCM. Watuambie katika hali ya leo kutokana na azimio la wabunge. Je, tuende kwenye serikali tatu au tuendelee na serikali mbili? Hiyo ndio swali linakwenda kwa wanachama wote wa CCM, watoe maoni yao. Hadidu ya rejea. Ikawa ndio hadidu kubwa ya rejea. Kwa hiyo matokeo yakawa ni kwamba wengi wachache sana wakataka serikali moja. Wachache wengi kidogo wakataka serikali tatu. Walio wengi wakataka serikali mbili. Basi majibu hayo yaliporudi kwenye makao makuu ya chama ukaitishwa mkutano wa halmashauri kuu. Hali ndio hii. Sasa lazima tuwapelekee wabunge wetu wajue kwamba wanachama wenzao wanasema hivi. Ukawekwa mkakati huo. Na akatumwa Rais Mwinyi mwenyewe mwenyekiti wa chama. Nenda kazungumza na wabunge. Ueleze hali halisi ya ndani ya chama chetu ndio hii. Je, bado mnaendelea na msimamo wenu wa serikali tatu katika hali hii? Basi kweli Rais Mwinyi akaja tukatengeneza kikao cha kamati ya chama, caucus ya chama ambao ni wote wabunge wote. Rais Mwinyi akaeleza kwa ufundi mkubwa wa Kiswahili alionao wanachama, akapamba akaitengeneza vizuri hoja hiyo. Basi walio wengi wakasema katika hali hii sisi wakati ule wabunge wa sisi walikuwa ni 253 au 5. Masisi tuko 200 tu. Mamilioni ya wenzetu wamesema wanataka serikali mbili. Hatuna budi tutii sheria, kanuni ya wengi wape. Sisi ni wanachama, watu waaminifu, lazima tutii kauli ya wenzetu. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba turudi bungeni tufute azimio letu la kutaka serikali kwenda kulifuta. Kwa hiyo kikao kilichofuata cha bunge ikaletwa hoja rasmi tena sasa ya kufuta kufuta ile azimio la bunge lililokuwa limetangulia. Kwa hiyo ndivyo lilivyokuisha swala hilo, lilikwisha namna hiyo. Huu ni msumari wa moto.